Je wajua ni nini maana AK-47 na ni nani aliyeigundua? Mjue mgunduzi wa bunduki maarufu ito AK-47. Luteni Jenerali Michael Timofeich Kalashnikov wa Urusi ndiye mgunduzi wa silaha maarufu sana katika uwanja wa mapambano duniani kote ito AK-47. Ni bunduki iliyobuniwa na kutengenezwa na kamanda huyu wa jeshi jekundu Red Army la Muungano wa Kisovieti wa Urusi USSR wakati huo. Luteni Jenerali Michael Timofeich Kalashnikov alizaliwa tarehe 10 Novemba mwaka 1919 eneo la Kuria, Artari ya Urusi ambalo kwa sasa linajulikana kama Artari ya Krai, Russia. Alijiunga na jeshi la Urusi mwaka 1938 na kupangiwa kama fundi wa vifaru na baadaye alipanda cheo na kuwa kamanda wa vifaru. Mwezi Oktoba mwaka 1941 wakati wa vita ya pili ya dunia alijeruhiwa vibaya katika mapigano ya Black Nasty na kulazwa hospitalini mpaka mwezi Aprili mwaka 1942. Akiwa hospitalini akitibiwa aliwasikia askari wenzake wa Kirusi wakilalamikia udhaifu wa bunduki zao za Urusi katika uwanja wa mapambano. Baada ya kubaini udhaifu huo wa bunduki za Urusi, aliamua kutumia ubunifu wake kutengeneza bunduki bora zaidi za jeshi la nchi yake. Luteni Michael, baada ya majaribio yake ya muda mrefu, hatimaye juhudi zake zilizaa matunda mwaka 1947 alipofanikiwa kutengeneza bunduki ya AK-47. Jina hili la AK-47 kifupi cha maneno Automatic Kalashnikov Model 1947 namba 47 ilisimama badala ya mwaka wa ugunduzi. Luteni Jenerali Michael alifariki hospitalini tarehe 23 Desemba mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 94 huko Isihevex, mji mkuu wa jimbo la Udumati ya Urusi. Huyu ndiye Michael Timofeich Kalashnikov, mgunduzi wa bunduki maarufu kwa jina la AK-47, yani Automatic Kalashnikov Model 1947.